Na taarifa kwamba jamii ya Iteso inaomboleza kifo cha mfalme wao Papa Kiteso Emormor Esuban. Mfalme huyo amekuwa akiugua kwa muda wa miaka mitano iliyopita na alifariki katika hospitali ya Mulago mjini Kampala, Uganda. Papa Paul Sunday Emoloto anashikilia wadhifa huo hadi uchaguzi utakapoandaliwa katika muda wa miezi sita ijayo. Kifo cha mfalme Papa Kiteso Emormor Esuban kimekuwa pigo mno kwa jamii ya Iteso. Mfalme Emormor alifia katika hospitali ya Mulago mjini Kampala, Uganda, baada ya kuugua kwa muda. Akihutubia jamii ya Iteso mjini Kampala, mshikilizi wa himaya hiyo Paul Sunday alihimiza jamii nzima ya Iteso kuwa tulivu, huku mipango ya kumuaga marehemu ikiandaliwa. Papa's been sick for some time, since 2016 he has been in out from the hospital, so he has been battling his life for the last few days. So it is unfortunate that yesterday things happened the way it happened. Aidha, alipuzilia mbali madai kuwa kuna ombwe la uongozi katika himaya ya Iteso, akibainisha kuwa katiba ya jamii hiyo inafafanua wazi kuhusu urithi wa mfalme. The law gives us 6 months to prepare for the election of the next emormor. So I don't think there is any question of power, because the constitution is very clear. And I don't think there is any alarm. Katiba ya jamii ya Iteso inampa mamlaka mwenyekiti wa jamii hiyo pamoja na baraza lake muda wa miezi sita kuandaa uchaguzi baada ya kifo cha mfalme. Himaya ya Iteso ina mawanda nchini Kenya, Sudan Kusini na Ethiopia, huku Wateso wakiwa jamii ya pili kwa ukubwa nchini Uganda. Himaya hiyo haijihusishi na siasa, ila ni masuala ya utamaduni na kuelimisha vijana kuhusu mambo ya kale. Marehemu Papa Esuban Emormor alizaliwa eneo la Serera vitongojini mwa Soroti mashariki mwa Uganda. Gavana wa Busia Hospital Jamong ni miongoni mwa viongozi waliomuenzi marehemu mfalme huyo. Nansio Kwari, Kurunzi Mashinani.